tuko hapa maeneo ya Mnarani Kilifi ambapo leo asubuhi tulipokea ripoti kwamba kuna crime imefanyika na tuliweza kuwasili na tulipowasili tulipata kuona kwamba mfanyakazi ama was chief officer wa county government of Kilifi aliweza kupoteza maisha yake kutokana na kujeruhiwa na mfanyakazi wake wa nyumba. Bahati mbaya tumempoteza na amefariki. So tuliwasili, tukafanya mambo ambayo polisi wanafanya ambayo kwa kimombo tunasema processing of the crime scene, na kazi ingine bado inaendelea ya uchunguzi zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba mtu yote ambaye alihusika ama kama kuna mtu yote ambaye alihusika anachukuliwa hatua za kisheria. Labda ameuawa kwa njia gani? Aliuawa kwa kudungwa kisu na bado tunaendelea na uchunguzi na tumeweza kurekava pia hiyo kifaa ambacho ni kisu kilitumika kwa yeye kuweza kupoteza maisha yake. Kama nilivyosema hapo awali, uchunguzi bado inaendelea na uchunguzi inahusiana kushika mtu motam. I believe tutapata more information baada ya hiyo uchunguzi kukamilika. So hii information nawapatia ni that's just the preliminary, but uchunguzi zaidi itafanyika na tutaweza kuwashauri mambo mengi ambayo yatakuja kutokea. Bad, bad. But you know, you must have